Wadogo zangu nataka niwape siri. Umekutana na bwana, umekutana na danga, umekutana na sponsor. Popote utakapokutana naye, mchukue nendeni huko mkaelewane, mmalizane huko huko ndani. Akitoka huko chakula chako kashakula chake. Sasa wewe kujitia ujuaji, ujuaji unaponza. Shoga yangu mwanangu amemkuta makubwa. Kakutana na sponsor, sponsor akamwambia twende klabu ndugu yangu. Kakubali, kaenda naye klabu. Kufika kule bwana kagaili maelezo. Kakutana na pisi, pisi flat tummy, pisi zina hips zina mitako kama zigola mwizi. Wewe na kitambi chako umekipakatia namna hii. Wewe una nyuma motorola bapa la kwenda. Ataendelea kukaa naye yeye ana roho. Ana moyo na kuuliza. Mambo mengine mnayatakaga wenyewe. Wewe mtu anakuambia twende club, mwambie club siendi mambo hayo siyajui, tulale hapa tutulie. Bas. Unamlilia nani sasa? Unamlilia nani? Bwana umetaka mwenyewe kuibiwa bwana, bwana wewe usitaki kusumbua watu.